Kuna video hapa, hapa picha unabonyeza hapa. Sawa, kama hapo na video. Sasa uko mbali utasikia. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa niwaelekeze. Mimi nimepokea ng'ombe 9. Ng'ombe 9, mbuzi 5. Sawa eh? Katika hao ng'ombe 9, ng'ombe wawili wametolewa na Sheikh Nasor, mzaliwa wa Nzega, lakini yuko Oman. Ndio yule ambaye kila mwaka huwa ananunua ng'ombe akishirikiana na watu wake. Wewe mwaga. Lakini pia nikikumbuka kila mwezi wa Ramadhani lile fungu la kwanza linalotolewa. Kule umeishi kuna watu kusema tumbo tu na ongemale nyama. Sawa. Acha mwage na wachanganye. Acha. Kwa ajili ya mtoa. Subiri. Huwa anatoa yeye. Nenda kule. Huwa anatoa yeye pamoja na watu wake. Kwa hiyo mimi ni kuombeni kwa wingi wenu huu wote. Baadaye tusome alam nashra pamoja tumuombe dua. Mwenyezi Mungu amjalie wapatikane na wengine ili tupate ng'ombe zaidi. Sawa eh? Hapa mnazidi watu 1000. Mko wengi sana hapa. Lakini kwa uwezo wa Allah nyama hizi zilizochinjwa hapa ng'ombe 9 hawa wote mtapata, hakuna tatizo. Lakini pia katika ng'ombe hizo wapo waliotoa wengine. Mbunge wetu Bashe ametoa ng'ombe wawili. Sawa eh? Lakini pia waumini wa Masjid Al-Amin wao wametoa ng'ombe 5. Sawa eh? Kwa hiyo ukiangalia hapo ni ng'ombe wengi. Lakini kwa sababu wahitaji ni wengi, Mwenyezi Mungu awape afya hawa watu wazidi kutoa ng'ombe hao. Tusomeni Alam Nashra moja, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi hawa mabwana waliotoa sadaka. Mwenyezi Mungu awalipe badali katika kila zito. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam Nashra laka sadra wa wada'na 'anka wizra alladhi ankadha dhahra wa rafa'na laka dhikra fa inna ma'al 'usri yusra inna ma'al 'usri yusra fa inna ma'al 'usri yusra إن مع العسر يسرا فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت ولا عسيرا إلا يسرت. ينوى بكون استكي أمين أمين Leo Mwenyezi Mungu tunakuomba uwape jicho la huruma wale wote wanaotukumbuka kwa sadaka. Amina. Uwape jicho la huruma wale wote wanaotuangalia Nzega yetu. Amina. Uwajalie watukumbuke sadaka zaidi ya hii. Amina. Uwajalie wakumbuke watoto wetu mayatima. Amina. Wakumbuke waangalie wazee pamoja na wajane. Amina. Lakini pia waweze kutujali na kutukumbuka ili Mwenyezi Mungu fanya ibada kwa vizuri. Amina. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah rabbil alamin. Ila pale kwenye Alam Nashra pale kuna watu walikuwa wanaona wanafanya.